Unajua katika system ya kutafuta prediction kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika na watu tofauti tofauti. Kuna mwingine anakuwa anazifahamu timu tu toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia anazifuatilia mechi zinachezaje na kuangalia. Kwa hiyo atapoziona siku ijayo atajua weke option gani. Lakini sasa mimi nakuja kukuonyesha njia ya wewe mtu ambaye ufuatilii mechi, labda ukawa unazifahamu kidogo. Kwa hiyo nimekuja kuelekeza ni namna gani sasa unaweza ukafanya na kupata mafanikio au na kupata prediction. Sasa hii ni application ya stars24.com. Unaweza kuingia Google. Mimi napenda kuandika over 3.5. Ukiandika over 3.5 unaweza kuandika goals over 3.5 goal start 24 kama hivi. Utaitafuta au ukiandika tu over 3 utaitafuta, lakini na mashaka unaweza ukaitafuta usipate. So kama utaipata basi andika malizia stars. Kwa hiyo hii ni website ambayo inatoa vyanzo vingi, lakini hapa nakuja kukuonyesha vyanzo vya magoli. So katika siku zilizopita nilitoaga video kama hii. Sasa nilivyoingia hapa nimekuta na mechi ya kwanza kabisa ambayo hii ipo juu. Hii wameweka asilimia 75 kutoa magoli 4. Lakini sasa hapa tunataka tupate goli 2 au 3. Na mimi nakuhakikishia mara nyingi mechi kama hizi goli 2 huwa zinatoaga kwa asilimia 90, siwezi kusema 100, kwa asilimia 99. Tutaingia katika hii mechi kwenda kuangalia. Na mimi katika mbinu ambazo nazitumia ama nakushauri uzitumie ni zile hazibadiliki sana, ambazo zinasema kwamba mpira una matokeo tofauti, lakini pia unaweza ukapatikana matokeo ambayo yanajirudia. Kwa hiyo ukiona mpira umejirudia matokeo yaliyoisha, basi mechi inayofuata matokeo yake yatakuja kubadilika. Tukiingia hapa chini tutaweza kuona huyu hapa ambao wa nyumbani aliwini na huyu aliwini. Kwa hiyo hii mechi kwanza haitokuwa na competition kubwa sana, kwa sababu huyu kawini na huyu kawini, na maana haya ni matokeo ya awali. Kwa hiyo haya matokeo ya kutafuta ushindi na huyu kutafuta ushindi huenda inaweza akapungua kwa sababu ni matokeo tofauti. Lakini sasa matokeo haya yanaweza yakafanya kupatikana kwa boss team to score, kwamba kila timu inaona kwamba ina uwezo wa kushambulia na kutafuta matokeo, lakini pia timu nyingine inaona inaweza kushambulia na kupatikana matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kufunguka. Siku zote mechi ya upinzani kuna mara mbili, kuna kushambulia, wengine kupaki basi. Lakini pia kuzuia, mwingine anaweza kajiandaa kwa kuzuia tu. Na tukiangalia katika nafasi, wako nafasi ya 4 hadi nafasi ya 5. Tukishuka huko chini, hizi ni mechi ambazo walizokutana. Okay, tuache huko chini, tuache huko chini, lakini tunaweza tukatumia hivi kwa sababu hii ni ngumu. Mimi nitashikilia hapa. Umeona, ni ukishashikilia nitaselect ama utaselect ya maneno. Tutafuta mechi ya kwanza hii. Utaicopy hapa pap. Ukishaicopy hakikisha una live score ambayo unayoitumia. Live score mimi natumia hii ambayo inaitwa samahani imetoka kidogo. Kwa hiyo utatafuta hiyo mechi. Itatafuta hiyo mechi. Hii hapa mechi. Ukishatafuta hiyo mechi ukipata, utaweza kuona hii mechi ya mwisho tunaona alishinda huyu. Kwa hiyo utaandika, utagusa hapa. Hapa ina maana ni mechi zijazo. Kwa hiyo utagusa hiyo mechi, ukishafika hapa moja kwa moja utaingia head to head. Ukishaingia head to head utaweza kuona mechi zilizopita, lakini Ankaranes utaweza kuona. Sasa hapa utakutana na matokeo ambayo yanasema kwamba huyu wa nyumbani mara mwisho wakati uko nyumbani alishinda, basi na wa ugenini kupata goli. Lakini tukiangalia upande wa standings utaweza kuona huyu ni nafasi ya 4, huyu nafasi ya 5. Katika ligi zingine ambazo zinachezwa tunaweza tukasema hii ni mechi ngumu kwa mimi, kwa sababu nimekuja kutoa mbinu ya kufanikiwa. Siwezi kulazimisha hii mechi patikane hicho kitu ninachokitaka, japokuwa nimetumia muda kuelekeza, lakini siwezi kulazimisha, kwa maana kwamba nina mashaka hii mechi ikawa na boss team to score. Boss team to score, sio over. Boss team to score, kwa maana kwamba Ankaranes naona anapata goli na huwa anapata goli. Lakini kama atapata goli basi kuna mmoja atahitaji ashinde, lakini kwa sababu wako sawa hapa kwa ligi zingine
hii mechi ingetoka 1-1 au 0-0, ndo pale inapopatikana correct score. Mwingine akishachambua hivyo na kuwekea 1-1, au anaweza akakuwekea au akwambia all 2-1. Umeona, kwa ligi nyingine, ili kwa sababu ligi wanafungana, ina mashaka matokeo yote yanaweza kafungwa, akafungwa hata wewe nyumbani. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kuweka goli 2. Lakini ukifika hapo utaweza kuona kama goli 3 wameweka hivi. Kwa hiyo inakuwa kidogo changamoto. Ukienda huko juu unadhani itakuwa wameanzia na goli 2. Huyu ameanzia na goli 1. Sasa hii utatakiwa umuombe huyu wa ugenini. Umeona hii? Unatakiwa umuombe goli 1. Huyu Ancranes, muombe goli 1. Na naona kwamba ana asilimia kubwa ya kushinda. Huyu wa odi 3 huyu anaweza atakashinda. Kwa hiyo muombe goli 1. Hivyo ndio wanavyotafuta tips. Hivyo ndivyo wanavyotafuta tips. Ancranes kwa hiyo tunaweza tukaangalia nyingine tena. Nyingine pia itabidi tu hata kama ukiangalia hapo utaweza kuona hii ni dakika ya 17 zimpatikana goli 2. Hii utaweza kuona zimpatikana goli 6. Umeona? Kwa hiyo hii inatoa sana, na mechi unaweza kuwekea huko ni mechi ambazo zina asilimia kubwa ya kupatikana matokeo. Matokeo tuweza kuitafuta nyingine. Unaona hii imetoa. Kwa hiyo ukiweza kuzitafuta na ukaziona ambazo zenye asilimia kubwa. Nyingine ni hapa. Hii inatoa goli 2. Kwa nini inatoa goli 2? Inatoa goli 2 kwa sababu huyu aliyokuwa nyumbani ana matokeo magumu sana. Magumu, tuweza kuona dodo ziko nyingi, lakini huyu ana wini zote. Kwa hiyo huyu kwanza anaweza karuhusu goli. Na tips hii tunaweza tukasema ina boss team to score kwa sababu huyu hajafungwa. Kwa hiyo atahitaji ashinde kwa sababu amedraw. Kwa hiyo huyu atafunguka, atafute matokeo. Kwa hiyo kitendo cha kufunguka, huyu atatafuta kumfunga huyu, lakini pia Volendam yuko vizuri, ni timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kubwa naona kwamba hii mechi ina over 2.5. Hii mechi ina over 2.5 na nimekupa kwa nini ina over 2.5. Na tutaweza kwenda kuangalia huku kwenye head to head. Tutaipata mechi ni hii hapa. Kwanza tutaingia kwenye head to head hapa. Tushaingia kwenye head to head, tutaweza kuona hapa. Hapa. Lakini matokeo ya mwisho Volendam alipata goli pasina kutoa boss team to score. Kwa sababu tunasema mpira una matokeo ya kujirudia na matokeo ambayo ya tofauti. Yote yanapatikana. Haya na matokeo tu kwamba ni lazima yajirudie, yani kwamba matokeo kwamba lazima yajirudie, hicho kitu kwenye mpira hakipo. Kwa hiyo sasa kuna matokeo yamejirudia. Kuna hii ya Volendam kushinda. Unaona hii ameshinda hapa 2-1. Hapa alishinda 2-1. Unaona? Lakini kuna 2-1 na maana GG, hii sio GG hii. Kwa maana kwamba mechi iliyofuata haikujirudia hii hapa. Na maana hakutoa GG, hii hakutoa GG. Kwa hiyo hichi kitu kinaweza kikajirudia leo hii Volendam. Volendam. Lakini pia inaweza kajirudia hata Jong Azikimali kupata ushindi kama endapo atapokuwa yuko tayari, kwa sababu ametoa sare nyingi sana. Kwa maana kwamba sasa hii mechi over 1 na asilimia 99, over 2 ina asilimia 70. Kwa sababu yuko chini, tunashumu kwamba kama Jong Azikimali asiposhinda basi Volendam ana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo mechi inawezekana ikapatikana 2-1. Ndio pale tunaporudi kwenye correct score. Na kile tunachompa nafasi kwamba itatoka 2-1 kwa sababu huyu yuko juu. Lakini tutampa huyu Jong Azikimali kwamba atapata matokeo kwa sababu ana mechi ambayo hajatoa jijio, na wakati hii ni timu ambayo inatoa boss team to score wanapokutana. Kwa hiyo kama wanapokutana anatoa boss team to score, kuna muda watoi. Kwa hiyo kama mara ya mwisho au kutoa boss team to score, tipu hii atatoa boss team to score kwa sababu kwanza amedraw mechi nyingi, lakini pili mechi iliyoisha walivyokutana hajatoa boss team. Kwa hiyo huyu hakika kupata goli 1 ni uhakika. Na ndio maana hii mechi ukiangalia hapa hata odds zake utaweza kuona huyu odds wamempa odds 1.77 wakati yuko kwenye fomu nzuri. Kwa maana kwamba hii mechi inaweza ikakutia pressure. Kwanza akapata huyu goli au akapata goli akaenda akachomoa huyu, baadaye akafight akasawazisha goli. Kwa hiyo hii mechi tunaenda kuweka boss team to score. Kwa hiyo tukirudi hapa tutaitafuta boss team to score, tutaiweka ni hii hapa Volendam. Hata unaweza kumuona kama yuko chini sana. Kwa nini kuomba goli 1 umewekea odi ndogo sana? Kwa maana kwamba ana asilimia kubwa ya kuscore. Na boss team to score utaweza kuona na 1.41. Yani isipotoa ni kwa sababu ya mpira, lakini uchambuzi utakuwa umeufanya na utakuwa ni wa uhakika. Na kuna baadhi ya mechi leo watoi magoli. Baadhi ya mechi basi zitakuwa
zinatoa. Kwa hiyo kama unahitaji odd mbili utatafuta nyingine, lakini kama odds bado unaendelea kutafuta pia utaendelea kupambana. Kwa hiyo utakuta mtu unatulia, unachambua hizi mechi ili mradi uweze kupata matukio. Nadhani hapo tumeeleweka. Next video tutazidi kuendelea ama tutazidi kujifunza zaidi kwa wale watu wasioelewa kipengele hichi, au wataendelea kukifahamu vizuri. Lakini pia unaweza kudownload app yao, ndio ile ambayo nimekuonyesha, ina mambo mengi. Kama unahitaji labda upate tips za leo, utaweza kuona ni za juu hizi. Fulham na Bournemouth over 1, hii mechi na wanasema na GG. Lakini pia Hull City sawa na Napoli sawa. Kwa hiyo ukizichukua tu hizi mechi tatu, hata pia Atletico sawa, ukizichukua tu hizi moja kwa moja zinatoa hizi za juu hizi. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unaingia na kupata mechi kama hizi. Lakini pia video inayofuata nitaiongelea vizuri pia, ama nitaiongelea zaidi hii Stars 24. Hakikisha tu una subscribe katika channel yetu ya Mshiko Bet, ili mradi tutapo upload video mbalimbali basi utakuwa ni mtu ambaye utapata notification na kuwatazama hiyo video ambayo itakuwa ina mafunzo jinsi gani unaweza kufanikiwa kwenye betting. Asanteni sana.